Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Sayyidina wa habibina shafina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulmatil wahmi. Wa tukirimuni binuril fahmi. Wa tulihuli ma'ashkalata ufuhim. Innaka ta'lam wa la na'lam. Wa anta allamul huyub. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن الشيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين تنكوند ندرس يتو يصرف كتاب Matn-ul ukurasa kwenye kitabu changu 42 eh? Arabiu almutallu la aini fiili yanne ni mutallu la aini wallam fiili mutallu la aini wallam fiili ambayo ina harufu ila za mbili ainul kilma yake na lamul kilma yake ni harufu za ila ni ile lafiful mafuruq sawa yani harufu mbili za ila zimeachana sawa ويقال له اللفيف المقرون اي مقرون لفيف المقرون اي زين اقتران زيمكوتانا الرابع المتل العين واللام نفيل متل العين واللام ambao harufu zake za ila aini ni harufu ya ila na lamu yake harufu mbili za ila zimeambatana zimegata zimegutana sawa fatakulu utasema shawa yashwi amechoma anachoma shaya kuchoma mithlu ramaya rimiramya wakawia yakwi yakwa ampata nguvu kuwa tani kuwa na nguvu eh warawia ameondokwa na kiu yarwa raya mithlu yarila ralia yarwa rilwa sawa fahuwa rayanu wa mraatun rayana mwenye kuondokwa na kiu mithlu atishana wa atisha mfano atishana na atisha atishana ni mwanamume atisha ni mwanamke wa arwa na arwa ka atwa wa hayya ka radhiya wa hayya yahaya hayatan fa huwa hayyun sawa ule uhai wa uhai wa umri ule wa hayya fa huwa hayyani sawa wa hayyu sawa na ameamkia hii ya kuamkia fahum ahayaun sawa hai hayu ndio ya kuwa hai ile haia ndio ya kuamkia ile pale juu haia karadhia ile ya kuamkia sawa hii hayu ni ile ya kuwa hai hayun sawa fahum ahayaun wao wako hai wajuzu hayu bitakhafifi na kuna juzu kasema hayu kwa kuafifisha basi na shada karadhu kama vile radhu eh wala amru minhu ihya sawa kairla shoka arla kairla sawa wa ahaya yuhui kaatwa yuti wa haya yuhai sawa mahayata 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 sawa wastahaya yastahi istihya wal amru minhu istahi na fil amri ni istahi ona haya sawa wa minhu man yakulu istaha ameona haya yastahi istah wa dhalika al hadfu na kuondosha huko hiyo kuondosha alifu makusura au ye ni kathrat al istimal ni wingi wa matumizi wanafanya kwa wingi wa matumizi hivyo kama akalu la adiri kama walivyosema la adiri lakini asili yake ni la adiri kwa ye uko mwisho lakini wingi wa matumizi wenye wa Arabu wanasema la adri sawa sijui alkhamis almutalul fa'i walam ile niloirukia kule mutalul fa'i walam ni ile ambayo ina harufu ya ila fa'ul kilma yake na lamul kilma yake kwa zina iftira kwa harufai na ila wa yukalu lahu allafiful mafuruku yaitwa lafiful mafuruku fatakulu utasema ki wakaya ki kinga waka waka ya ku karama rama ya sawa ramu wabaki nini wayakia yakiani yakuna kayarimi yarimiani yarmuna
sawa, wa fila amri, na katika fila amri fayasiru ala harfi wahid, itakuwa kwenye herufi moja tu, maita bakio ki kafu peke yake, tuelewana. Lakini sasa walzamuhu lha'u fil waqfi, italazimu he katika kusimama, tusema ki sawa na hau ki qiyaku qi qiyaqina, watakulu fi taakidi kiyana kiyani kunna kinna kiyani kina kinani, wa bil hafifa kiyan nuni ya taukidi nyepesi eh? Kun qin, watakulu fi rajia wajia yauja karadhia yarla wal amru ija kairla shawa. Asadisu fili ya sita almutalu lfai, sio fili eh? Asadisu hii ni ismu. Asadisu almutalu lfai wal aini, kuna kitu hicho kina harufu ya ila, fe yake na aini yake, fe yake na aini yake, kayaumi kama baini, ndio kama neno baini sawa. Wadhalika fismi makan, na hiyo ni katika ismu makani, kama wayaumi na yaumi, wawailin, wala yubna minhu filu, wala ziwakiwi au tamko hilo haliwakii fili. Ni hizo hizo ismu hizo, baini wa yaumi. Twaelewana, pameleka paka hapo ha? Asabi almutalu lfai wala aini walam, pia ipo hiyo mutalu lfai wala aini walam, harufu zote ni zaila sawa. Wadhalika waun wa yau, nivyosema waun wa yau, ukizitaja waun wa yau, harufu mbili hizo ukizitaja pamoja ya Kiarabu, waun wa yaun, panapatikana faul kilma. Ni nini? Ni harufu ya ila. Ainul kilma ni harufu ya ila, lamul kilma ni harufu ya ila. Mwanaelewa? Lakini lismaini lhafra nini, harufaini lismaini, lismai lismail harufaini, kwa majina mawili ya herufi mbili hizo ha? Sawa. Tumemaliza habari za mutali, tunakuja ismu fiili inaitwa mahmuzi. Fiili mahmuzi tulisema kule ni fiili inaitwa mahamza, yenye kuwa na harufu ya hamza ha? Fasulun fil mahmuzi, hii ni fasulu katika fiili mahmuzi. Hukumul mahmuzi, hukumu ya fiili mahmuzi, fi taswarifi fiilihi, katika kuiswarifisha fiili yake, ka hukumi swahihi, ni kama hukumu ya fiili swahihi vile vile tu. Umeelewa? Lianna la hamza taharufun swahihu, kwa kwamba hamza ni harufu swahihi sawa. Lakinaha, isipokuwa hamza tu, kadi tu hafafu, huwa ikahafifishwa, lakini si kwamba hamza ni harufu ya ila. Tuelewana? Alifu ndo harufu ya ila, so hamza idha kawata ghaira awali, inahafifishwa hamza itakapotuka hali ya kuwa si ya kwanza, itakapotuka si ya kwanza inahafifishwa liannaha harufun shadidun, kwa kwamba ni harufu ngumu, min aksal halki, kwenye ncha ya koo, kwa katikati ya koo au mwisho wa koo fatakulu amala ya amulu, ametumai kana swara ya nsuru, amala ya amulu sawa. Wala amru umul bikalbi la hamza, ndo hapo imegeuzwa hamza wawa. Meelewa vizuri? Ndo hiyo kwamba hamza inawezekana kuhafifishwa, imegeuzwa kuwa wawu sawa. Lianna alhamzatain, kuna kaida hamza mbili, izaltakata fi kalimatin wahida, zitakapokutana katika tamko moja, wa thaniyatuhuma, na ile hamza ya pili, ya kwanza ya pili sawa, ikawa ni sakina tu, ni ina sakina, wajaba kalbuha, kuna pasa kuigeuza, bijinsi harakati ma kablaha, kwa jinsi ya haraka ya harfu ilo kabla yake. Meelewa? Sijui kwa nini Sheikh asema ma kablaha, mingi sema ma kablahuma. Meelewa? Kwa sababu haraka itakayoangaliwa ni harufu ambayo sio hamza. Ina haraka gani? Tuelewana vizuri? Ndio inayoangaliwa, sio yenyewe hamza. Si mwanaelewa kini? Sio kaamana ama hapo amana, kaamana. Hii kafu hii, meelewa? Ndio iliyosababisha hapo a pakae kwa fataha. Wa umina, mwaelewa lakini? Hapo ni hamza, hiyo hamza hapo kwa inadhuma, ndio ikae kwa wao, ikaguzwa wao umina, imani. Tuelewana lakini? Fa in kanatil ula hamza, ikiwa ile ya kwanza ni hamza, harufu ya kwanza ni hamza tawasili. Harufu ya kwanza ni hamza tawasili, eh?
taudu thania, inarudi ile hamza ya pili, hala ya kuwa ni hamza tan, hala ya kuwa ni hamza indalwasili zamani za kuunga maneno. Mwalimu Abedi wanaelewa kini? Fainkana tiliula, ikiwa harufu ya kwanza katika hiyo fiili ni hamza tawasili, sawa? Taudu thania, hii hamza ya pili inaogeuzwa geuzwa yenye sekina ya rudi, hala ya kuwa ni hamza nzima, indalwasili zamani ya kuunga maneno yale. Lakini idha mfataha maa kablaha, itakapukuwa nafata harufu iliyo kabla yake. Ona kama aamulu, aamulu, wasemaji, aamulu, aamulu. Wa udhifatil hamzatu, imeondoshwa hamza fi khudh wa kul wa mur. Katika kul, mudh, melezu, khudh na mur. Imeondoshwa kwa ni waamur, waakhudh, waakul. Ndiyo sawa? Sawa. Ala ghairi lkiasi. Hii imeondosha si kiasi. Maana fiili amara ni ya amuru. Akala ya akulu. Umeelewa? Imefanywa hivyo likathirati listimali kwa wingi wa matumizi tu nye Waarabu. Wakadi ya jiu huwa ikaja. Kadi hii ya takilili. Wakadi ya jiu huwa ikaja kwa uchache mara chache. Sawa. Wa amuru ahlaka biswala mwenye Qur'ani kule. Umeelewa? Alal asli indal wasili zamani za kuunga maneno. Kakauli taala, wa amur ahla kabiswala, wa amrishi ahli zako kuswali. Wa azara ya aziru, sawa, amelia simba, azara simba akiletwa, azara ya aziru. Wahana ayaha ni ukufurahi, kadharaba ya dhiribu, wala amru izir, wa aduba ya adubu, kakaruma ya kurumu, wala amru uudubu. Sawa, amekuwa na adabu. Wasala ya salu, mana yamna umarufu, wal amru sa'alu, uliza. Wajuzu bitafifi sa'ala, yas'alu. Ukasema sal, baada nini, is'al. Ukasema sal, pia inawezekana. Wasalil kariya kwenye Qur'ani kule. Waaba ya ubu, amerejea. Wasaa ya su'u, mekuwa kibaya. Kaswana ya sunu, kimeafidhika. Wajaa ya ji'u, kakiala ya kilu. Mele wa kiala kupima ile kwa mizani, kwa kaile. Fawasain, wajain, sawa. Wa asaya asu, kadaa ya duu. Wa ataya ati karama ya rimi, sawa. Wal amru iti, wa minu man yakulu ti, pia ni fiili amri yo. Ti, ukasema ti, peki yake. Wana kuelewa, sawa. Tashibiha ni kwa kuifananiza bihudh, iyo ti ukaifananiza na hudh, sawa. Waraa, waa, wawaa ya ii amehafidhi. Wawaa ya ii amehafidhi kuifadhi kitu. Ya ii, kawakaa ya kii. Waawa ya awi, amejikusanya ile. Maawa, sawa. Waawa ya awi, amejikusanya. Aya, kashawa ya shiwisha ya, ile ya kuchoma ile, nyama choma. Kaanga zile, Wala amru iwi. Wana aya na amejitenga, amekaa mbali. Sawa, karaa ya raa ya kuchunga ile. Wakadha kiasu, raa ya raa, raa ameona ya raa. Kuwana kule kwa madhanio, kwa akili. Lakini la Arabu, kadijitama atu wamepatana. Lakini wa Arabu, kadijitama atu wamepatana. Ala hadhi fila hamza, tijua kuyondosha hamza, mimulani kwenye fili mulari. Waraa yara, wasemi yara, wanasema yara, wasema yara yari, tuelewana. Fakalu yara, yara yani, yarauna. Tara, tara yani, yaraina. Tara, tara yani, tarauna. Taraina, tara yani. Taraina, ara, nara, tuelewana. Watafaka wakafikiana. Fi ritwabil muannathi, katika kumsemesha mwanamke. Wakapatana lafdhul wahidati tamko moja wal jamwi, tamko la mwanamke mmoja na jamwi ni tamko moja tu hivyo hivyo. Lakini wazunul wahidati, lakini wizani wa mwanamke mmoja ni tafaina, tafaina. Wal jamu ni tafalna, tafalna. Unaona hapo tafaina na tafalna. Huku ni ye, huku ni lamu yenye sekina. Sasa hizi sekina hizi zinasababisha kuwa tamko sasa na moja tu, wizani ni huo wote. Mwanaelewa lakini? Tafaina na tafalna. Manelewa lakini. Tofauti ni lamu kule ni ye. Lakini kwa hizi sekina, ukitamka wizani ni ule ule mmoja. Waitha amarta minuhu, utakapuamrisha kwayo. Sindu hapo,
قلت على الأصل إرأ كإرأ وعلى الحذف تسمى را جو يكو أندوش يأمس تسمى را ساوى وألزم الهاء يتلازم ري في الوقف كتك كسمامة فتقول را رايا راو راي رايا راينا وبالتأكيد رايانا راياني راونا راينا راياني راياناني وبالخفيف ريان راون راين فهو راين رائياني راؤنا كراين راعياني راؤنا وشنغاجي والي وذاك مرئيون نايشو نشيني كوني كانوا كمرئي كما شيني كوشنغوا ساوا جماني وبناء أفعال نويزان وأفعال ساوا منه نتوكنا فيليو مخالف لنيه كتوفوتيانا لأهواته نندوغوزاك أيضا فيلي فيلي فتقول أرى يوري إراءة وإراءة وإراءة زوت مصدر فهو مري مريان مرونة مريتون مريتان مرياتون وذاك مرا مريان مرونة مراتون مراتان مرياتو ساوى الأمر منه أري أريا أرو أري أريا أرينا وبالتأكيد أريانا أرياني أرونا أرينا أرياني أريناني ساوى وبالناهي نكو كتمي لام لناهي إلي وسمى لا تري لا تريا لا ترو لا تري لا تريا لا ترينا وبالتأكيد lanahia pamoja na nuni ya taukidi sawa lanahia pamoja na nuni ya taukidi la turiana la turiani la turuna la turina la turiani la turinani watakulu fiftala min almaamuzi na utasema katika iftala inotokana fili maamuzi sawa sawa ainala ainala sawa ainala ka ikhtara ainala ka ikhtara waitala kaktala waitala kaktala tuelewana lakini na tujitumalizia hapo muonaje lakini na tumaliza leo sije nikawaunguza inshallah tumaliza yaandaliwe nadhmul maksudi sawa jamani nadhmul maksudi ile ya beti tukimaliza ile kwenye kwa darasa tunazozirusha kwa swarfa tutafunga mkataba wetu umeelewa ile laamia tulafuali atakayehitaji tutamtakaradhi aje asome mushafaha kidogo ile kina kitabu kikubwa tumeshauriana na mashehe zangu wamenielekeza hivyo na baadhi ya vitabu hatutavitoa kwenye channel zetu umeelewa so vyote kwa swarfa ni swarfa tuishilia laamia tulafuali lakini hapo tutaishilia nadhmul maksudi kusudi lakini anaitaka laamia aje Tanga inshallah ataipata kwangu kwa ndugu zangu kwa kila mtu haina tatizo wabillahi tawfik walhamdulillahirabbil alamin.